eneo la Rift Valley linatambuliwa kuwa la kuchipuza talanta za katika mchezo wa riadha kila uchao. Baadhi yao watashiriki katika mbio za CAS Marathon na siku ya Jumapili. Mmoja wa wanariadha hao ni Agnes Jepkosgei ambaye mwaka 2012 alitoa taji la kinadada huko akimaliza katika nafasi ya pili mwaka jana. Victor Ugale alipata fursa na kuzungumza naye kabla ya mashindano hayo siku ya Jumapili. Miaka miwili iliyopita jina Agnes Jepkosgei halikuwa na umaarufu katika ulingo wa riadha, lakini mwezi Novemba mwaka wa 2012 Agnes ambaye ni mzaliwa wa eneo la Marakwet Magharibi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet alishinda mbio za CAS Marathon licha ya kushiriki kwa mara ya kwanza na kuharakisha muda wa masaa mawili dakika 41 sekunde 30. Mwaka jana Agnes alimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Alice Chelangat. Kwa sasa Agnes akumbioni kurejesha taji lake la mwaka wa 2012. Mwaka jana nilikuwa nimekimbia Standard Chartered, alafu nika after 2 weeks nikakimbia CAS FM. So mwaka huu kabisa nimejiandaa. Agnes ambaye miezi michache iliyopita alipata fursa ya kushiriki katika mbio kadhaa za kilomita 10 na kilomita 5 nchini Marekani amekuwa akinoa makali yake mjini Kapsabet. Tangu niliposhinda CAS FM nikapata fursa ya kwenda United States, nikakimbia Los Angeles Marathon on March, na it was a flat course. Mbio hizo zitaanza katika shule ya wavulana ya Kapsabet na kukamilika katika uwanja wa Eldoret Sports Club. Sawia na mwanadada Agnes Jepkosgei, wanariadha wenza wapatao zaidi ya 4,000 watakuwa wakiwania kuvuka utepe katika nafasi ya kwanza hapa katika uwanja huu wa Eldoret Sports Club. Victor Ugale, KTN, Eldoret, katika kaunti ya Uasin Gishu.